Kuleta baba, tumekuja kutembea Kitale tena. Na tumerudi Kitale kwa sababu kura ya baba tarehe 8 mliopiga mheshimiwa William Ruto aliiba hiyo kura. Na tuko hapa kuuliza vijana wa Kitale kwamba baba amesema siku zimebaki siku 10 na hizi siku mtashikana kwenda kutoa wale wakora pale ndani ya set house. Vijana wa Kitale mtakuja? Vijana wa Kitale tunakubaliana. Jambo la pili, sisi tunasema kwamba si kwamba tunataka kumtoa mheshimiwa William Ruto set house. Tunataka kumtoa set house kwa sababu hali ya maisha iko juu. Tunataka kumtoa set house kwa sababu watoto wetu wako nyumbani. Tunataka kumtoa set house kwa sababu yeye hajali vijana wetu. Tunataka kumtoa status kwa sababu yeye na ufisadi wake na ukabila hii nchi ya Kenya haitaenda mahali popote. Tunasema kwamba vijana, imefika mahali hii safari si ya baba, hii safari ni ya vijana. Na ikiwa kwamba sisi ndio vijana, ni lazima tusimame na baba. Tukitoka hapa leo twende kwa kila nyumba, twende kwa kila kanisa, twende kwa kila msikiti, twende kwa kila shule, na tuhakikishe kwamba tumetoa watu wetu, kwamba mzee atakopiga filimbi tutaenda pale state house. Kwa hayo leo kuna kijana wenyu hapa Kitale ambaye tumemuingiza ndani ya movement of democracy. Yeye pia ataongea jambo moja muweze kusikia. Kitale! Kitale! Baba, mimi niko tuna jambo moja. Baba, unaona vijana wamejitolea, wamekuwa na njaa, wamekuliwa na jua, na wamenituma hapa tukiwa chini ya kale bamisi na bwana Bisau, ya kwamba baada ya siku 10 ikiisha, baba utuambie tarehe yenye tutatoka hapa tukienda mpaka state house. Baba, tumechoka, tumechoka kudharuliwa, tumechoka na matusi, tumechoka kuibiwa. Mimi nataka niongee, tukitoka hapa baba utuambie tarehe. Asanteni sana. Kitale oye! Kitale oye! Baba, hao vijana nilikuja hapa mapema na wameniambia kwamba kama hao watu wanataka kukukataza kuenda ngambo, tuambie kama vijana tutaenda kwa embassy zao, sisi pia tufunge embassy, wao pia warudi kwao. Baba, hao vijana wameniambia imefika wakati wa kuokoa Kenya. Imefika wakati wa kutuma wezi nyumbani. Na kwa hivyo tunakuhakikishia baba, wakati utakatazwa kuenda ngambo, tuambie ni nchi gani imekukataza, na tutaenda tufunge embassy, wao pia warudi kwao. Asanteni sana. Vijana fire!